gamu. Mama gamu. Eh, oi, Jan. Jan Sanzen. Mamuka zei. Tamuka, mamuka zei kosenzen. Tamuka bom. Tamuka zei. Ah. Por que dá gupi? Why no? Ah, muzo nindendezi. Nga shkore. Shkore teno kuro kwa zino izi. Ah, vibaza. Ah, Sanzen. Mamuka zei na ugote ni jeni. Ugadeni wenda wapa uchukoro. Ugadeni utanga ugadeni usatu waenda uchukoro. Wangu wenda karikari nshuri zaate. Apa kufamba ni umara inifuti. Ah, mame gari. Wangu wato inda? Eji manjira uchukoro. Wangu wenda kari. Adati zite madiri je. Madiri yiko yoy. Ande mumbo. Ayu, ayu, adipinde ni wana uchukoro mbangu wa inoi. Ndi kutu wadzi wakutu wanono kwa uchukoro wakutu nditipinde umba. Madiri yiko wadao jirisa neniwa. Madiri yiko. Ayu, ayu, je. Eh. Eji tiri ya yotengeswa. TV. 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 Eh, ten dollars asa, di ten kiche kuba, wabila seguru wako sezenu. Wabila seguru wako seyiwe, dula kuwafone. Oh, ndango wabila ini. Saka, kuba u, nga tenge se ten dollars, lemme topi no dula kuda hii. Uwe di ten dollars, shua, uwe di ten dollars, wadi wakumbila wako seguru wako kusindola ten dollars. Pane kuba lemme topi yao. Eh, sezenu. Ayu, wadi sikukupa, chito manila wako kuchukoro. Enda no e kuchukoro, sikukupa sezenu. Enda uchukoro, tipo, enda uchukoro, anisiku kuzorela. Na ufunila sekuru wako kutuwaba. Ah.